Nataka upite kama kiwete. Mshahara ujulikani. Mbona sasa? Kijana huyu kumbe huyu si ati ulikuwa unakuja unapita na kichwa, unapita na uchusi. Ras, chunga nani mbele yako, kuna ekemoda mbele yako, unakutana na ekemoda. Hii ni nini unafanya? Wewe ni pikipiki? Rasa kwanza na tabia. Kula mawe. Wewe ni wewe ni yuko sita. Agwe tapuja. Bana mungu ya mungu kwa na umu zaati. Jangan daerah kolide, aku itu apa kama bongko. Aku punya kanumu. Oh ya, dia tidak mau pegang rajin. Rang, wajib. Rangkeng. Aku tidak ada yang tidak mau entah. Ibu nyumba kukustopera. Bahati mbaya. Unaenda kwa jirani kuiba. Umefika katikati. Mwenyewe atoke nje na panga. Akupate. Mambo ni mawili. Ama kichwa. Wewe utachagua nini? Matako. Wewe utachagua ile aende na matako. Hiyo ni story ya kwanza. Story ya pili anapita kama kiwete. Wala dole ya kamera. Kama una macho uone jirani yako. Shida ni mabega. Mabega. Tende kazi. Mungu na bora ni unatoka. Aengo ratuare keitata. Mwana dole kamera gaiga. Sabu ni jambo. Chunga nani? Chunga. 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 Hapo hapo sasa. Hapo ni kubaya basi. Nywele nayo. Nywele nayo. Nywele nayo. Na ndio maana nikamwambia ninyi vijana, ingisha kichwa. Mkashika kuingisha kichwa. Unataka kutangulisha? Yes. Yes. Napiga amebakisha stari ngapi? Mbili. Ras. Nini, simefanya ya reverse. Nataka ufanya yenye inaitwa aje? Straight ama kama kiwete. Ukiwa Nairobi umekosa fare ya kufika.